Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi ya Luhana atakidi subera. Itekelezi wao. Na ORTC. Mahaba ya Facebook. Narshi uge iharmo ishishiwa shangazi jarimone tingiri na shambani zani ahitiwa mana aliheza moro. Madanu ni vudamele ukazira konima. Majia voya hadza mkwa leone woritofuna. Kila mwana shintu akiri asimtia videtini amshukidza nzwani. Navani apara mwenyewe videti amtilie zintu hahumru manzwani. Kisaje. Basi nswa moro renge videti pia vi. Mbetu maa sankensmi. Sabu otimuji. Zini mwamarche mtiti yo yoso sankensmi yo kisaje. Kavasi mwamarche mtiti ni biashara nrubzao. Hehehehe. Mtambemba yo sondo tarini. Zozo nguza harusi. Zozo harusi yoja ndeme manga afu. Mana wana suntu anoliwe utubure. Betu shukuma sondo tume ni mpesa bavu. Basi otu shindakisesh. Shinge ringe shuhini majanu matano. Hewawi, amba seti misengsa? Haa, si seti misengsa sa alfu hamsumia. Basi seti misengsa na alfu hamsumia ndrungo tile uyu. Tisi juwabeo vado juwao. Shukiza, buramu vinga videti ntupuwe na mzwani rana uvinga ra alfu hamsumia. Shukiza. Ona hila sa. Takisaje. Mbanga zikumi. Chikubani suwe zikumi, bie suwe rabu zizintano. Na ikava vunzu hamu nyomoja wa ntuovi, tamshongwa na mava vunzi hamu nyomoja tuwa ntuovi. Zitana saba kiva otisuhubazo. Singiri, shao shoshi, sa ntuovi nsishuma. Tujwe dukuhe wako uja na mava kusinliva, mnyomoja ntuovi. Bako zunga mnyangina. Ok. Nsirenga, mana o mamta danzere. Be wako, izuntu zangu na zuwasuile tete. Sono ntuovi yo na marangu ya vata na lichiva. Wala vasimungwe na mtuna moja. Unu mazatu talgunti lishonia. Tungo pia nasikia pete. Kawasta mamu, chef. Haya. Ojuwa Lazar. Mvurapani vale valio na libumbo la mashi. Sili eshtangani mule. Tarabe. Wawo senda hulu odise tuho ha madame Tsingiri nduwa nente zinu zangu wavu. Nekao de lawe itingiri. Usidisa tu madame Amdalla. Au manema. Au mafayali. Uede majirani. Oke, tifajwa sa zile vale hakenedi. Tarabe. Sike mpesa tishubako. Marabashi. Tsingiri ini videti ya mhugo, majimbi, ntovi, marango, ata na lechi nezavovani. Tiniri kaisi. Mwendo, wala usizie vahano. Tsingiri sabina kusikira meni taksi ya manzonazi pareni, amansiveja makilia. Ini videti. Demtuka mjini. Fanyu tsa kutuhulawa na wantu usita mba msina harma msafara. Tandwa muki ya kiamba wararu wa paruhana kumi wa hibu. Basi choka mwa rusita mwa paravi. Wanyu zianzi banziani, wabu sinziliyanzi ya ni mwasirenga shintu. Shuka direkte. Suhelewa mwenye. Aleo kama majendro, ngina mbetele zimhuni. Jendro. Lawa mwunga jwa mze mbaya jwa parawanda huu funga tafa. Hei, zimu mzaibwa. Enda. Okay. Tsingiri aregeze malavuni ende atume zangina. Araka numuhire madamu, enda alahite itakala mawana. Mawana madipsa. Alo? Ah, madame. Kwez. Usilawe dagoni, betivele havideti ya zahula. Uje uze na hula, tovi, mihogo, majimbi, na patatu dusma. Wanyawe, marhaba nyingi mtume wangu, basi nuzejeje? Usu uza di hali yonchi vucho nunulao. He, basi zo kwa zinunua. Chazi nunua, bezangu. Tsingiri, vuzuzwa hii angazija, amali waparakamu na shamba. Atawata uzintu, tazadzaya, atawapara vuna la videti dzima.
Taelewa. Mikanza daba. Masanjabu yono nchini. Basi siku zinu utola na huza. Kia. Utola na huza. He mwenye. Wamiti jita suala. Lijawabu de lokame. Siku zinu utola na huza. Kuhon. Wapara chindu kusirenga tuwa wa sterehi masterehi. Aha. Voziwa hea ho mwenyono ujantili hausu madagonangu. Basi huza. Chambi ya ule. Huza. Nchongodo yoyo mena ntotandru miezi mpesa. Nazizu zafanya jeje. Kusina leza. Wami gardien. Na gardien ujuru ngatuna anadzi. Gardien ujuru ngombie ya mhogo. Gardien ujuru puwata putu. Basi stanjwa ya ntini. Gardien. Videti nzima. Nzingiri baba. Hawa Allahi na billahi madamu wete tamasera. Nisihire ilazari. Ishukie babo. Wajawarengi zunruzo. Fisabilillah. He. Basi. Sinveleshe zewantu titano ne mtu wa mhun. Nzo udzanle na uwana. Hey, sive uwana. Lade wawe. Uwave na jemaza. Inna lillahi. Initi ni sofu ivele hao hunu. Madamu siafile sana kwa hontini tu. So, nchini zangu nanunu wana na zundu narengatu shambani. Namusterehi. Mwazimu kwa vuhu na wasi. Bismillahirrahmanirrahim. Namlei. Halal. Haya, watikia. Tsingiri umenye funu aufanya harmal shamba la Mzé MBayé wae kasubu tuhurengantrovi zilo mandrisoni mwalishamba. Ile shefu Ahija aone bantongo za njema. Be monho patzadi Ahedza. Botsingiri! Unu ule shefu wahe Mzé MBayé dahia shambani. Adunga mana na mtumshe wahe, mana wana mashuhuli na waidi akubali mba atotoi shahula. Botsingiri! La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kafudi washlahu kashwani. Ibanwa zahindi hu. Botsingi! Sabna wanza shura vite tule kanda asi kwa hobo de mtwa ya una anzo ngao. Botsingi! Botsingiri! Na hiri ando jena kokwangu. Botsingiri! Ewa, na hiri hesa. Nzunga na ndandi ndiye ta kusinona. Botsingi! Botsingiri! Ba, soka mamsidensi. Ziara buzahire ni jwira uzima ya jeje mana hira ntujwa kama botsingiri kasimofu kajwa ntongo alhamdulillah rabbil alamin botsingiri wi bomfome kwai ntsingiri rangu amki yani ala wakamwe jimlahi kishifwa Kwezi mfaume, kwezi mfaume. Assalamu alaikum mfaume. Ai. Na mina furaha zaidi. Kwezi. Liraini bwana Ntsingiri alala minruni ha Mzé MBayé. Hahuvingiriha, asivingiriha hahishma za humtukuza shefua. Kwezi mtukuza vuzi. Mana asijua mbavunzo de alifanya harmo ishamba. Marhaba mfome. Baninga una mbauru mahindi mfome kwezi. Na mwanzo shaula shama shuli zadio moroni. Ranzin robi, majimbi, nazungu za saya. Wii bomzi. Mazati jua kamwe za baki. Nrobi ngavi bo chef. No, bo tingi. Bano kujima shuli ya shimoroni. Lukamio zima la nrobi. Allahumma suna la sayyidina Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Njuka mjuti pesa na huu. Yabo. Ewa. Ntsingiri wae asatu shefu alawe shambani andotanda ingio mwoni mwalishamba. Mtumshe wa Mzé MBayé madamu mvahua kasimu ili wata wana Ntsingiri mana anatahara kinyengi. Asivenza azuru lishamba angalie mbaka wasi ntrongo ya manyeha. Botsingi. Ya madamu kafude. Eba nunjua. Asha, ndo hazu hangu tina ujuaje. Tokyo bo mbaho. Ishia. Nga mwishilio, bo mtati baraka. Tika nandro vya shmualu kwa aram na luki. Rasaka ijazaya. Madam, sabu kusifira manrobi, yo uhudza hama nkuhu mtamba. Kafude. Asha, nga mjuo, sha yu njivia. Naami, nga mna mahamili, njala nrovi ya mna luki. Madam, nyabu nga mjunda hu. Lazimu uzi juwe bontingi, mana wawende gardie wa hangu. Nga mwanzo nione, yele tindi. Washina hangu, washilebu washile kwa shiruani. Heba nunga nzwani tindi kanda ntrovi. Inasarati. Ntsingiri, mnaluki unu udzisi wovani, li wahanda auti ya videtini washika nzwani. Kaya homa na mtumshi wahi amuhiri haruma telefoni.
Aha, madam, somahani bo somahani benga bo telefoni ho telefoni juu. Kavasta ambo benga mwanzo none eletindi. Eletindi eletindi. Ndini nangu wanwanyawe. Hello. Oui chérie. Merci. Zikoli zija fete tispara pia. Kavavunzi ashintu kavavungu ashintu. Komple. Komple chérie, marhaba nyengi. Shukura, shukura. Ewa haya bavorto kiliana beti na madisi. Hey, zarabu zibenza nwambia ntongo. Ewa, ngamupulikio. Afude. Vanu jaho tamadzosa usilagwa na shingazija. Yakabaki. Wako fikiri, lazima ninjue luhama na sifanya hati na angazija. Wema, watu kufukwesi. Eh, suvulishia. Na kutani hudzise, mnaluki uninuudze kisaje, mana depite sufukombo asuta ha. Hey, babi, chanje ide ula babu, chanje ide ula babu. Sahambia mdere, ne mnaluki mlibuwa vunu. Hey, mpahayu, chanje ide ule zizorabuzi. Sabu usikia ntongon hambia yo, depite de atahao intovia mnaluki ini. Hey, shitwananga, liisha habari za makulukulu zizorena. Hey, kapululu, mnaluku beti kulukulu, mnaluki. Mtingiri kasubutu alagua mnaluki harma telefon. Mana ini de intovi ayhanaomba kaijua. De ajua ya makio wala mtu mshewahe kasielewa. Hey, vamtui telefoni aki yao ni mwambie ntongo ahambie. Onyo mwenyeo nyo tunajela ngazi jata wafa makio. De mungu. Hey, wabe kunimba wabe tahari mwale nyo. Kwa heri, nso hira wami. Atavavo depite. Ya hika depite de lazimwane uja untie maondoni. Na mlawe rabuzi na mwafikane tu hali mtofika na mlawe. Kupe. Mwenye, Toa shoto wao be mwenza shongola kupete telefon. Tito jua na toa shoto wao. Mane ini haki yao lazimwana odorongo. Owe depite jeje vaho. Kusto watu shoto wao mba madame Tsingiri. Rangu ntrovi ujivya. Ai, wode madame Tsingiri. Na ikawode madame Tsingiri nsuwa 20,000 ndenge mantrovi u. Mne mantu kusto wa 25,000 depite. Ganga la depite. Haya tizo, Tsingiri ule mtu wangu swafi. Aheja mwambia mba le depite sufukombo. Nimbare zimpesa. Beba azaze kalagizo ntoko nyingi. Udala. Amala ikapia marude wawe. Haya tizo. Merci boko. Ambia nyoma depite wa janunuwe ntovi hama madame Tsingiri Lazar. Sabu kusifikira mbaka kila depite atulipa 25,000 marude wa mihali. Yu kama itaijua. Amba kula depite sile depite. Haya vavorto nana tunsalimia mzé Tsingiri ho. Na mitu homo mwona sabu wafani mtu ho. Nyengi kazambwa. Bo orto nana. Narbuzi malavuni nana wakatunu madame Mzé MBayé kakili. Mpaka wangia moni mwalishamba. Waja wapara uminyefu wantingiri au fanya mbaka unabia. Bodzengi, kujamal za telefonia haho? Asha, isatitimizi. Haya, mtora aone. Asha, devani sisha mtuwa nalitindi. Bodzengi, hei shini indi? Madamu, shini induje. Nga midza pia zindroza hangu, mtuwa namba indrovanu. Washina hangwe, somahani, shabali minjaka hujua, imipaka heshunga. Bonzingi, mzigirende ama daba, le kujahe ya daba nzuani. Asha, shabuziwe mzaze, beha wallahi msiri minjaka hujua ya mahura. Lubani, netsono wantu waja, waunga bani, ninja wavia, nrongoyo. Haufikiri, hama wali waka huhunga, bihari mwalishambala hao, bomkanabara. Mana tika huyelewa, Vani hao. Gurungu wa hindi. Ivanu kuselua de shingazija hau de shinchuani. Gwanzono na mendi. Asha, umelange. Ntujua shu shingazija de wa hamba. Shu shinchuani wa hamba. Ama vanu rungu wa hindi. Asha, alimuhimu. Madamu nga mwanzo tunuhaleze hukaya. Minchajua ya mahura ya heshunga. Yabo chilisi mtambambara. Bomze, uishia dabalini. Utingi. Njaweli wa hata. Vanu wa mba hindi. Chamba huka, minjaka hujua ya mahura ya ho shambani bani, au shungari bani. Butingi, unuwa Mzé MBayé, atazini majuhula. Urapia haa Mzé MBayé. Butingi, unipasa asara. Kafudi, kushina hangwe, ya butielewa. So mahani bufaume. Mtingiri vata hao ambaye bu Mzé MBayé na mtumshi wahe, ateleza mtamba wa shundrika unaindadi. Sua bahani bumfome, bemi nje hujua mkana baraka. Sua bahani, benga mjore kipere. Masha Allah. Nasara na jamtilia niyosha.
Kama ndo so haza habu mfome. Kawasta habu bo tsingi, juha, juha. Ah, wanyo tsingiri mjinga. Nilishi wantu haisha wuhunga tu. Tawarishili hasara. Sha, dofanyanro ihazi ya habu mkana baraka. Ndo, woshe fuka ure. Wale ne msiri, amtu sana. Niverifie na ugojia ndo mkana baraka. Ala kuli hai. Namna waminifu nawe. Tishia wa mze. Mzé MBayé arenge usikitifu. Waja wangi ya shambani. Wangali ya wanazintu wangalijishi hao. Mtsingiri hao haraka amvashilia shefu garini. O shefu, usishange besuki angina utojaza ndo. Ha, dizo bo, baraba bo tsingi. Mumba wa ule na hila kia. Chefu asielewa. Asili ule na fete na wami. Na wainyo. Kwa hili wantuma manu ombu haimi babavu ya tokia. Madamu Mzé MBayé amwili wantingiri ambarasa. Mana atanabahi ntingiri ito watu yao. Hasarani na hika Mzé MBayé kamweliwa. Evanuche bo madamu. Inasa yangu tungo nangalia za barindi. Ngabu hindi ba. Mze. Ivanu lompara tsingiri autoa soto. Sojoji. Aurava zimali. Arudofa nya cinema. Kura anti bomba huwa. Kujaona zililozae zilaka na zobada. Tsingiri wana urumbi. Asha. Kujizma kriza mzuani. Madam. Ivanu nguambuka ila cinema de ya kaufanya. Ula tsingiri. Ile teatere. Lika jako ulila. Ha, kasinoparo ukiri. Amumbulio marambu. Neka angia ya abu. Afanya mafiti. Allah mbuchofaya prizo hiyo. Savuzi, kazina ukiri. Amumambio ni vanuka fiti mzaha. Neka afanya kajaile wanga mjomweleza. Narshe uhe ilirazini hao Sofia. Mana Jamila apara ihabari ambantongo azifanya kazakiri. Be indrolo ya Sofia na Galil ijadidishi havasa. Na Galil atojua ajidagoni lirayonti avenza. Wala asidame. Njongo ikao ibu zudi hai kinyume ya ihali akuita. Iwe kumukamu. Ah. Esefini. Mwulishia. Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi ya Luhana takidi subera. Ite kilisi wao. Nai ORTC. Mahaba ya Facebook. Isefini.